Babe. Babe. What are we? What are we? What are we kwa sababu mimi sijai kuelewa. What are we? Hakuna siku sisi ni baba na mtoto. Hakuna siku utai ni post kwa WhatsApp ama kwa Instagram. Na ukinipost ukienda sana ukinipost kwa WhatsApp. Yeah. Utaniandika stubborn girl. Yeah. Short girl, hakuna siku tai niambia, babe, you are the love of my life. You are the planet. Ati. The mother of my children. Hakuna siku tai niambia, wana niambia tu stubborn girl, short girl. Ndio wasichana wengine. Ndio wasichana wengine kwa simu yako, kwa WhatsApp yako, wasijue mimi ni demi yako. Wasichana wengine. Wasijue. Hao wasichana wengine na wapostingi. Lakini si unafanyanga hivyo ndo wasijue. Mbona uandikangi the love of my life? Love of my life, the love of, tunaoverdo vitu, tunaoverdo nini? Tunaoverdo nini? Kwani ukisema love of my life ndo utamea. Sasa ukisema stubborn girl unamaanisha nini? Ukisema love of my life ndo utamea. Kwanza tayari WhatsApp, Instagram uniposti kabisa, yeah. Na Instagram ndio uko na madem. Wewe si stubborn girl. Instagram ndio uko na stubborn girl. Nijibu swali. Wacha kuruka story ya Instagram. Unaweza mbona na kusaving stubborn girl? Wewe si stubborn. Ni sawa sijakata, lakini si nishakubali ni personality yangu. Alamu. Suandike caption nyingine. Nishakubali caption gani, nitakukumbusha mpaka ile siku utakuwa. Na suandike, nataka uandike the love of my life. Nataka nikuandike love of my life. Andika the woman. Kwa mtu mpole, kwa mtu mzuri, kwa good girl. Wacha kuwa star. Andika the woman who is keeping me alive. Ama uandika I have. Kuzi umekuwa Yesu, ama umekuwa Mungu, ati keeping me alive. Ama uandike, since I met this girl, I have just been gaining weight. Watu wataone kuna kitu nafanya. Kuna kitu nafanya. Ama useme. Hiyo chakula nakula nani anunuanga. Ome onyeshane video. The girl, the boy I gave him. Alafu one, the boy she turned me into. Kwani umesikia mile LGBTQ? Sina kwa. Mefanyika challenge za today. Sawa. Ni sawa tu. Endelea hivyo hivyo venye unasema ni sawa.